أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. نشكر الله سبحانه وتعالى kwa neema zake na mapenzi yake anavyotupenda zaidi ya sisi tunavyozipenda nafsi zetu, maanake hata pale tunapomkosea anatusamehe, lakini mara nyingine sisi wenyewe nafsi zetu hatutaki kuziweka sawa, hatutaki kusamehe watu, hatutaki kuacha mabaya. Lakini leo ndugu wapenzi, tutapeana nasiha. Ufikirie hizi nasiha vizuri, nasiha gani ambazo tukumbushane, maanake ukumbusho unamfaa muumini. Hakuna aliyekuwa bora, hakuna aliyekuwa perfect. Alkamal huwa Allah. Binadamu tunakosa, binadamu tunasahau, binadamu tunaghurika na dunia, tunaghurika na mambo yaliyokuwa ya haramu tukayapenda, na tukasahau yale ambayo tumeletwa duniani kuyatafuta na kuyafanya, na pia kukaa karibu sana na binadamu wengine ili tuwe grupu kubwa. Fikiria hizi nasiha ndugu mpenzi, si kama mimi ni bora kuliko nyinyi, la. Hii ni kazi nawakumbusha tena kila siku. Mwenyezi Mungu kanipa hii kazi kama alivyotupa makazi mengine kuyafanya. Kwa hivyo na mimi napenda nifanye hii kazi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anidumishe kwenye kazi kama hii ya khairi daiman mpaka mwisho wangu wa kuondoka kwenye hii dunia. Na pia azikubali amali ninazozifanya na haya mambo ninayoyafanya. Ona rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ana rehma nyingi, nyingi sana. Ana neema nyingi katumiminia kwenye hii dunia. Katumiminia neema zake kwenye miili yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye akili zetu. Hata hajatuumba bila ya akili, katupa akili tukawa bora kuliko viumbe wengine. Katupa mengi ya kufanya mazuri ambayo tukiyafuata na kuyafanya ni kheri kwetu sisi wenyewe. Yeye hataki kitu, hana shida ya kitu kwetu, hana shida ya amali zetu, hana shida ya lolote. Hata ujenge misikiti dunia nzima, Allah hana shida. Hata ufanye khairati zako nyingi, lakini Allah hana shida. Unajifanyia nafsi yako. La kwanza tufikirie, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona unavyomuasi. Usifikiri hakuoni, watu hawakuoni. Unajificha, fulani asinione, watu wasinione, watu wasijue. Lakini tukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala anayeona, anayesikia. Ukiwa mbali, ukiwa karibu. Ukiwa na watu, ukiwa peke yako. Kwa hivyo tukumbuke, hii nasiha tunapeana kuwa tusijisahau. Allah anatuona tunavyomuasi. Na tena akatustiri. Hatufedheheshi. Mwenzako aweza kukuona unafanya mabaya, kesho akakutangazia. Umeanguka pabaya, kesho akakusema. Lakini Allah la, anakustiri ukifanya dhambi. Na unapotubu bado akakukubali na kukupokea na kukuondoshea yote yale mabaya. Anawapenda wanaotubu. Japo sisi hatuwapendi waliotukosea. Badala ya kuwaombea hidayah, Mwenyezi Mungu awahidi ili kuwe hakuna ubaya duniani, huwa mara nyingi tunawalaani, tunawaapiza, tunawaambia utaona, nitakuonyesha, nitakukomesha. Lakini Allah la, ukikosa ukirudi kwake anakupokea kwa mapenzi makubwa zaidi na kukupa radhi zake na kuwa radhi na wewe sana na kubadili dhambi zako kuwa thawabu. Basi hii neema huifikirii binadamu? Hii nasiha tunapeana, maanake tunasahau kuwa Allah anatuona, anatusikia, yuko na sisi, lakini tukawafikiria binadamu. La, ukafanya mabaya ya nafsi yako na ya watu wengine, ukasema uongo, ukamtia mtu kwenye balaa na maisha yake kwa uongo mwingi, na kusahau kuwa umekatazwa usiseme uongo. La pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake anamfanyia mengi mazuri ambayo ya kumuokoa huyo mja. Na vipi atupende Allah? Ni sisi tuanze kumpenda Allah.
nisi tuanze kufuata amri zake na maamrisho. Tuache makatazo. Qur'ani ni kitabu kimoja, ndugu mpenzi. Ukikisoma ukakifahamu maneno ya Allah, mengi mabaya yatakuepuka. Bahari hufunguka ikawa ni njia, na usigharakishwe. Ilifunguka kwa Nabii Musa alayhi salam bahari. Leo wewe unaweza kufikiria kuwa bahari inaweza kufunguka? Hata wale waliokuwa naye Nabii Musa alayhi salam nyuma walisema, ah, Firauni anatujia na majeshi yake, tushatokomea sisi. Nabii Musa akamwambia, la, Allah yuko na sisi. Kwa hivyo Allah hapa akampa njia mja wake mwema huyu, japo wale wengine waliomfuata walikuwa ni watu wabaya na nia zao mbaya. Lakini Allah akikupenda, maana wewe uko karibu yake, basi anaweza kukufungulia bahari aliyomfungulia Musa. Na bahari yetu ni nini? Ni mashakil tunayopitia na balaa tulizonazo na maradhi yaliyotupata, ukafikiria maradhi haya khalas yataniua. Maradhi haya khalas hayana dawa, la, akakupatia dawa. Hiyo ni bahari amekufungulia na ukapata nafuu. Moto akauamrisha uwe baridi kama alivyouamrisha moto kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Namrudi aliona apande moto mwingi ambao hata ndege akipita mbele yake tulilevuke la ule moto, basi ndege anaanguka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nabii Ibrahim alayhi salam na moto wa Namrud. Akauamrisha moto ule uwe baridi, lakini baridi ya salama, pia isimuumize. Maana moto unaumiza na baridi inaumiza. Kwa hivyo na sisi tunapitia mioto mingi, moto kila aina, moto kwa jamaa, moto kwa marafiki. Wanakutia dhiki na joto ndani ya nafsi yako na akili yako. Wanakuharibia maisha yako, wanakukera, wanakufanyia, wanakutangaza. Lakini Allah anaweza kuzima moto huu kwa maadui yako wote. Lakini inahitajia tukae karibu yake. Tusikilize amri zake, tufuate mafunzo ya kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na samaki aliye na nguvu na meno makali asikumeze, kama alivyokuwa amemnusuru Nabii Yunus alaihi salam na samaki mkubwa mwenye meno makali, lakini akaingia ndani ya tumbo la samaki na kiza cha usiku na kiza cha bahari. Lakini kwa kuwa alikuwa akimlingania Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, akamtoa mzima, hakutafunwa mahala wala hakuvunjika kitu. Kwa hivyo na mimi na wewe tutapitia mengi, lakini atatunusuru Allah, atatutoa salama, ikiwa sisi hatulipi ubaya, ikiwa sisi hatuendelei na mabaya, ikiwa sisi hatukushikilia madhambi na maasi na laana na bid'a. Kwa hivyo Allah atatunusuru kwenye kiza hicho cha dunia kilichojaa mabalaa na watu wabaya. Atakunusuru wewe na kizazi chako ikiwa wewe kweli ni mja mwema. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Nasiha nyingine, ndugu wapenzi, akikupenda Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha viumbe wote mbinguni na ardhini wakupende. Kwa nini? Wewe si special. Si kwa sababu wewe mtoto wa mfalme, mtoto wa waziri, sijui mtoto wa nani, la. Si kwa sababu wewe mzuri sana, very handsome, very beautiful, la. Si kwa sababu wewe tajiri, la. Firaun alikuwa tajiri, utajiri aliopewa na Allah, lakini hakumkubali Allah. Kwa hivyo Allah akikupenda kwa kuwa wewe umejipendekeza, kwa hivyo anaamrisha walioko mbinguni na ardhini wote, kwa kila alichokiumba kwenye ardhi, kikupende, watu wakupende, na wewe uzidi kuwa na imani. Kwa hivyo wakupende na kila mazito kuwa mepesi. Kila unayemhitajia atakufanyia mambo yako, na saa nyingine Allah anakutumia jeshi, junud, ya kuja kukusaidia kwenye mushkila zako ulizonazo, kwa sababu wewe uko na Allah saa zote, masaa 24 wewe unamkumbuka Allah kwa kila namna. Sio tu tunasali, tunasoma Qur'ani, kuna namna nyingi ya kumkumbuka Allah. Kwa hivyo na yeye ukiwa na shida, basi au na madhali unampenda na yeye anakupenda, anakuletea watu wa kukusaidia shida zako na kukumalizia mambo yako. Ukastaajabu, kwani nani mimi? Kwani nimefanya lipi la ajabu? La. La ajabu lilofanya umesogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ajabu lilofanya umeacha maasi yote uliokatazo. Mambo unayapenda lakini umeacha kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya fulani na alani. Sio kuwa mume wangu hapendi, mamangu hapendi, babangu hapendi. La, kwa ajili ya Allah kanikataza. Tukifanya hivi, ndugu wapenzi,
tutapata wengi wataletwa kutusaidia. Utahisi unaingia peponi, unaishi peponi, na kumbe bado uko duniani. Kwa hivyo, lakini lazima tujue vipi kusogea kwa Allah, si wakati tu tunakwenda haji, Ramadhani. Aa, hizo ni nyakati zimewekwa maalumu, lakini masaa 24 wewe uwe unafanya yale yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe upate kuridhika. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu yetu kuliko mishipa yetu ya damu. Leo kikatwa mchipa wote wa damu, damu itatoka sana, na kama hawakuistopisha basi unaweza kuwa ni mwisho wa maisha yako. Lakini Allah yuko karibu zaidi sana sana. Wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza hakumwambia waambie niko moja kwa moja, anajibu mwenyewe niko karibu na wao. Kwa hivyo ikiwa Allah yuko karibu na wewe, mbona wewe unajiweka mbali? Mbona wewe unajitokomeza mbali? Mbona wewe unakimbilia watu walioko mbali na kisha wanakuacha pia? Allah yuko karibu na wewe, kaa karibu yake. Mengi unayoyaona mambo yetu, lakini mengi anayaona mambo yetu, lakini anatustiri. Alipojiita As-Sattar akatustiri sisi. Tunafanya dhambi usiku na mchana. Wewe leo unatoka nyumbani kwako na kwenda kufanya dhambi. Ukirudi kuna bao mlangoni kwako limeandikwa wapi umekwenda na nini umefanya. Ungekuwa vipi? Lakini la. Tabia ya binadamu asingeangalia ubao wake, maana yeye anajua wapi anatoka. Anajua nini amekwenda fanya, khairi au shari. Lakini angezunguka mtaani akatizama mabao ya watu wengine kutaka kujua siri zao. Leo tunayafanya, tunapeleleza, ujasusi. Tunayatafuta na tukiyapata tunayatangaza. Ukilijua zuri la mwenzako labda utaweza usilitangaze, unamwonea uhasidi. Lakini ukajua baya alilolifanya, basi wewe unakuwa CNN, wewe unakuwa BBC, wewe sijui unakuwa nani, unatangaza, unasahau na wewe mambo yako yatatangazwa. Lakini Allah anatustiri yote tunayoyafanya. Anatustiri kajita As-Sattar, na anatusamehe alipojiita At-Tawwab, Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Mbona si hatutaki kuwasamehe wenzetu? Mbona si hatutaki kuwastiri wenzetu? Mbona si hatutaki kuwapenda wenzetu, tukafundishana mazuri, tukapeana nasiha kwa vizuri? Unayemwona anafanya baya, usimfedheheshe, usimtangaze, nenda umpe nasiha vizuri, kwa makini na kwa mapenzi. Akiacha nawe yafanya mabaya, ujue una share mwenzangu hapo, una percentage fulani kwenye thawabu zako. Kwa hivyo milango iliyojifunga yote akayafungua na kutuonyesha njia. Alipojiita Al-Fattah, nani atakufungulia? Hakuna. Na akikufungulia, kesho atakufungia. Si umetaka kazi, utakwenda utamwomba kazi, atakupa, lakini baada ya muda yeye anakufitini, anakufukuza. Lakini Al-Fattah huwa Allah, anatufungulia milango yote. Na aliposema waman yattaki llaha yaj'al lahu makhraja, makhraj nyingi, milango mingi anakufungulia Allah bila saa nyingine wewe kuhisi. Wewe labda una dua maalum unajiombea, nataka hichi kitu fulani, hichi nataka, jambo fulani hili nataka, lakini ukaona unaomba unaomba bado mlango huo haujafunguka. Tizama milango mingine iliyofunguliwa. Tizama mlango wa stara, tizama mlango wa rehma, tizama mlango wa riziki, tizama mlango wa watoto wako wanafanikiwa. Labda lile uliloliomba bado wakati wake, au sio heri kwako, anakuwekea kesho akhera. Kwa hivyo akaifungua milango, na njia zote nzito za maisha akazifanya nyepesi. Jambo ulikuwa unapigana nalo maisha yote, unahangaika na maradhi, hujui maradhi gani, lakini siku ya siku akakufungulia mlango upate shifa, akakuletea daktari, akakuletea watu, ukapata dawa hukuifikiria. Sa nyingine itakuwa ni chumvi tu umeikoroga na maji ukanywa, ikawa dawa. Al-Fattah, hii ndio kazi yake kwetu. Lakini sisi milango hii hatuitizami, tunataka tu sisi tupewe, lakini si kusogea kwa Allah, la. Kwa hivyo kwa binadamu unapowafanyia mema, mema moja, wewe unapata
mema kumi, daraja kumi. Lakini ukimfanyia mtu baya, linarudi lile lile baya ulilofanya, kama dhambi zako. Unafanya kheri wewe moja, unapata kheri kumi. Unafanya dhambi moja, unapata shari moja vile vile. Basi pia kwa nafsi yako na kwa watu. Unataka kheri zako zizidi, katupa namna ya kuzidisha kheri zetu. Tuwafanyie wenzetu wema, wema ule unarudi kwetu. Tuwasemeshe maneno mazuri, tuombee dua nzuri, dua ile inarudi kwetu. Tusione kama ni waste of time au mimi natakia nini, sina haja la. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapofanyia maovu hakasiriki ala tul, maana angetufungia. We haujasali alfajri leo, ukaamka asubuhi mguu mmoja umekatwa, ungekuwaje? Ungeacha tena sala kweli? La. Lakini anatupa fursa, anatupa fursa, anatupa fursa, lakini uchaguzi ni wetu. Unaitaka fursa hii? Nitaitumia fursa hii. Mwanamume kapewa mke mzuri, neema hiyo, lakini akadharau, kaona yeye ni hodari, kampata kwa uhodari wake, kampata kwa pesa zake, akamdhili mwanamke yule na kumfanyia kisa kila aina, mpaka Mwenyezi Mungu mara nyingine akaichukua ile neema mwanamke yule akaondoka. Halafu akahisi yeye sasa amedhulumiwa, yeye sasa amefanyiwa mabaya. Na kinyume chake mwanamke hivyo hivyo na yeye alopata mume mzuri, mume msalihina, mume mwenye imani, mume mwenye mapenzi, lakini akahisi ni hodari wake yeye, kwa sababu ni mzuri yeye, kwa sababu anajua. La, lakini yote yanatokana na Allah. Kakupa, anakutizama vipi unatumia. Mwingine hukuyaomba, lakini akakupa mazuri, halafu akakutizama vipi. Neema utazishukuru au utazikufuru? Kwa hivyo hata mali anayokupa akakuhimiza usaidie maskini, si kwa sababu mali ile ishe, ipate baraka, izaane, izidi. Kila ukitoa vinaongezeka vingine. Yule unayempa atatumia, atamaliza, ikiwa ni nguo, ni chakula, ni pesa, ni chochote, atakitumia, kitakuisha hapa hapa duniani. Amefurahi, kakaombea na dua, lakini wewe jaza utaipata mpaka kesho ukenda akhera, madhali umemfurahisha mtu. Kwa hivyo katupa mali, akatuambia tutoe katika mali ile, tuwasaidie waliokuwa chini kuliko sisi. Usifikiri utafilisika. La, wanavyodanganya Iblisi, anawadanganya watu, toa tu, kesho utakuwa maskini, utakuwa fakiri, utapita ukiomba. La, hakuna anayetoa lillahi ta'ala kwa mapenzi akafilisika. Tunajifilisi wenyewe kwa mali ile kuitumia vibaya, kwa mali ile kuifisidi, kwa mali ile kuitumia kwa haramu, basi hapo wenyewe tumejidhuru. Lakini mali unaitoa kusaidia chochote yoyote kwa njia ya Mwenyezi Mungu, mali ile ina baraka na maisha yako yana baraka, si tu duniani lakini kesho akhera pia. Utakwenda ona yale uliyoyafanya yote. Wanapokudhulumu je, watu pia hakuachi, anakushika, anakulipia ikiwa utamtegemea yeye. Hasahau haki zako zitatoka, lakini usilipe wewe, wewe si mlipaji, wewe huwezi kulipa. Aliyekudhulumu nakwambia mwachie Allah, haki yako itarudi. Na wala usimwombee dua mbaya, mwombee hidaya. Ikiwa leo ni adui yako, kesho atakuwa mwema wako, na wewe utakuwa ni mwema zaidi. Alikuwa hakupendi, lakini kwa subra yako na kumtegemea Allah kuwa atakulipia, basi kesho hapa hapa duniani kabla haujaondoka utaona nini anafanyiwa huyo dhalimu aliyekudhulumu wewe, anafanyiwa nini. Allah anasema wallahu alimu bidhalimin, anawajua madhalim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tumuombee dua tumsaidie aliyedhulumiwa na dhalim. Kambia Rasulullah, aliyedhulumiwa tutamsaidia, lakini dhalim tumsaidie vipi? Asema kwa kumpa nasiha nzuri, kwa kumwambia usifanye hii munkar, kwa kumwombea dua Mwenyezi Mungu amhidi. Kun fayakun, Allah anaweza kumhidi. Wangapi walikuwa wapi na leo wako wapi? Tokea Uislamu uanze, wako waliokuwa wakiutukana Uislamu hawautaki, lakini kwa dua waliokuwa wakiziomba wale walioamini wakaingia kwenye Uislamu.
na wangapi leo wameingia kwenye Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wale wenye kusubiri, inna allaha ma'as-sabirin. Yuko na wale muttaqin, inna allaha ma'al-muttaqin. Inna allaha ma'al-muhsinin, inna allaha ma'al-mukhlisin. Wote hawa wako na Allah hivi pamoja, lakini inataka ilmu, inataka subra ya kweli, tuwe katika hizo grupu. Zimesifiwa sana ndani ya Qur'ani grupu hizi na watu hawa waliokuwa wanamcha Mwenyezi Mungu kikweli, mutaki ndio walioandaliwa pepo, muhsinin, mukhlisin. Kwa hivyo tuwe na yaqin, tuwe na ikhlas kwenye dini yetu na kwenye mambo tunayoyafanya. Vipi leo ndugu wapenzi, tunakaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na karibu sana na iblis na mambo yake? Amri za Allah tumezisahau, illa man rahima rabbi, lakini amri za iblis moja kwa moja tunazishika. Nenda kafanye, nenda kamtukane, nenda kamdhulumu, nenda kamfanyie, moja kwa moja anakupeleka mpaka kwenye shirk. Unamshirikisha Allah kwa kumroga mtu, kwa kumfanyia ubaya, awe yote ule, awe mke mwenza, awe mume, awe mke, awe ndugu, awe jirani, awe nani, mradi maadhali wewe umetia chuki ndani ya roho yako, ibilisi anakuambia nenda mfanyie hivi, mfanyie vile. La, tuko mbali na Allah ila kwa pale tuna shida ya kweli, tutajisogeza. Na pia hakuachi. Kwa hivyo vipi, tunakataa amri za Allah na kufuata amri za watu? Fulani kasema, fulani kaniambia, fulani kanifundisha. Mangapi Allah kakufundisha? Mangapi Allah kakuambia? Mangapi Allah kakukataza usiyafanye? Unashindana na nani? Unashindana na Mola wako alokupa hiyo nguvu ya kwenda kufanya maasi, alokupa hiyo nguvu ya kwenda kumshirikisha, alokupa hiyo nguvu ya kumtukana mtu na kumdhulumu? Leo unamdharau, hutaki kusikiliza amri zake, ndio maana umeelekea njia ya iblisi, unakwenda kufanya mabaya. Tunaidharau ilmu, na ilmu ndio kitu cha kwanza kwenye Uislamu. Kamfundisha Nabii Adam alayhi salam, wa allama al-asma, kamfundisha al-kathir. Tunasoma surati al-Kahfi, si ilmu alikuwa nayo mwenyewe, kufundishwa na Allah, na yeye kamfundisha Nabii Musa. Kamfundisha ilmu Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, soma na wala si msomaji. Na sisi tukafaradhishwa ilmu, talabu al-ilmu faridha la kulli muslim wa muslima. Leo ilmu ya dini illa man rahima rabbi, lakini ilmu ya dunia kila siku mpaka tushifika miaka 50 60, si tutakaongeza darajati tu za ilmu ya dunia? Haujakatazwa, lakini ilmu ya akhera iko wapi? Ilmu ya kuwa upate pepo iko wapi? Ilmu ya kuwa ukae karibu na Allah iko wapi? Kwa sababu unajiona una nguvu na kila kitu duniani vitakuisha. Wako wapi waliokuwa na mali? Wako wapi waliokuwa matajiri? Wako wapi waliokuwa majabari? Wako wapi waliokuwa na maguvu ya kuwadhili wenzi wao? Wako wapi leo? Wako chini ya mchanga wamelala. Chini ya mchanga wanayaona walioyafanya, na sisi ni hakadha. Nguzo kubwa ni sala, ndugu wapenzi. Wangapi hawasali? Wanawake, wanaume. Ikiwa wao hawasali, vipi watahimiza kizazi chao kiswali? Kuna nyumba haziswaliwi, wala baba wala mama wala watoto. Wewe hutaki kumsujudia Mola wako, lakini uko tayari kumsujudia iblisi kwa kumsikiliza amri zake? Vipi tupate saada? Vipi tupate ladha ya maisha? Vipi tupate nuru ya moyo, nuru ya akili, nuru ya maisha yetu, ikiwa hatutaki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Sala ni nguzo ya kwanza anaofundishwa binadamu, na sala ni nguzo ya kwanza utakayoulizwa kaburini. Imefuzu sala yako, amali zako zitafuzu. Lakini leo ikiwa hatutaki kusali, au tunasali haraka haraka, tunasali tunavyopenda sisi, tunasali tu hata kama nguo inanuka wewe unasali, hata kama msala unanuka wewe unasujudu tu, la, tunapitisha wakati wa sala, tunazijama sala bila sababu. Mara tano kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa njia ya muadhini. Ukisikia Allahu Akbar, kitu gani chengine unafikiria ni kikubwa? Waambiwa Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, na Mwenyezi Mungu anakuita, ende ukakutane naye, umuombe unachokitaka. Hii ndio sala. Ukiingia fi sala, uko ijtima, uko meeting na Allah. Leo mtu anakuambia mimi nimetawadha, wanawake hao Mwenyezi Mungu atuhidi,
Nimetawadha, lakini nimetia mikiaji yangu, sijatia tu lipstick, lakini nimetia maruji na madude gani, nimeshabandika bandika madude kwenye macho na kwenye masikio na kwenye pua. Imefika time ya sala, mimi naingia kuswali. Nikamwambia, hivyo vitu ulivyojitia vote haramu juu yako, rumushi ulizozibandika haramu, hiyo makeup yako uliojitia haramu, unaona inatengenezwa nani? Ni kwa nini inatengenezwa na asali, na ambayo asali ndio kitu kisafi? Na pia kuna asali nyingine za uongo uongo tunazijua. Kwa hivyo vipi leo unakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe umejitia makeup? Tunajidanganya ndugu wapenzi, wallahi tunajidanganya. Hebu leo uitwe kwa mfalme, utajifanya karagosi, utajifanya afrita jini, unajipamba, unajitia kila kitu, unakwenda kumwona mfalme? La, au mfalme anatuita mara moja tu, akuite kwa jina lako, fulani njoo leo kwenye palace yangu. Utaisikia, hata kama umelala utaisikia, utaamka na utakwenda mbio. Leo Mwenyezi Mungu anatuita, alfajiri inaadhiniwa, wewe ndio unavuta quilti lako, blanketi lako, kwa sababu baridi imekolea, unalala unadharau. Allah akikudharau wewe, utapata wapi pa kukimbilia? Utakwenda wapi? Utakwenda kwa nani? Mara tano, lakini wapi? Illa man rahima rabbi. Kwa hivyo fursa ya kuzungumza na Allah tunayo sote Waislamu, lakini fursa ya kumwona mfalme wala waziri wala bosi wako watapewa wale wenye wasta peke yao. Mimi na wewe hatuwezi kuitwa kwenda kumwona hata bosi kazini, hata mudir mudira. Ukitaka kumwona kwanza, utaambiwa yuko meeting, wala hana meeting, ankaa na kunywa kahawa na chai ndani. Utaambiwa hayuko, na kumbe yuko amejifungia mlango, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mlango wake haufungwi. Na hizi time za sala ni time muhimu sana, tusidharau sala zetu. Allah anatuita na sisi tunadharau. Mimi na kazi, mimi namaliza, mimi halafu mimi nitajama mimi hivi mpaka nirudi. Nani kakwambia utarudi? Unaweza kutoka usirudi. Unaidharau sala usiipate tena, wala ile kuisali, wala nyingine inayokuja. Dakika tano ni nyingi sana kwa binadamu. Wengi huchelewesha sala zao sababu ni kazi. Mauti hayangoji wala hayachelewi. Ikifika time, anashuka malakil mauti, anakulekea, anachukua roho yako. Ungekuwa utamuona, na unamuona wewe peke yako, ukimfukuza wafikiri atakimbia, hata siku moja. Hakuogopi yeye, anamuogopa Allah, anafuata amri aliyoamrishwa. Kwa hivyo tukumbukie mauti ili tukae karibu na Allah, tupeane nasiha nzuri, tupendane, tusameheane na tuombeane dua. Ndugu wapenzi, hivyo ndio vitu ambavyo tumehimizwa kwenye Uislamu. Utaulizwa sala zako kwanza ukifika kaburini, kabla ya lolote. Na sala ikiwa nzuri, basi wewe utakuwa karibu na Allah na mambo mengi yatakaa mazuri. Utapata mitihani, lakini utapata subra, utasubiri, utasema madhali hili latoka kwa Allah, ni khairi kwangu. Hautajitoa ukawa unalia, unajifungia milango. Maana yake nini? Umefiwa kwani wewe wa kwanza? Umeharibikiwa kwani wewe wa kwanza? Sijui umepata maradhi kwani wewe wa kwanza? La, kila utakalolipata Mwenyezi Mungu ala tul dekele ile anakupa subra ya ajabu, mpaka wewe mwenyewe unajistaajabu, vipi nimeweza kusubiri? Lakini si nguvu yako, ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe uko karibu na yeye, unakuwa kipenzi, aulia Allah. La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watapata mitihani, lakini wana subra, wanashukuru, wanaendelea na maisha yao. Maana yake wanajua lazima na wao wana siku wataondoka, watakwenda kuelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanazidi kufanya mazuri. Sala inatuzuia na mabaya na kutupa nuru ya maisha. Kwa hivyo nasiha kubwa, ndugu wapenzi, tupendane, tusaidiane, tuulizane, japo hatuonani, lakini mwenzako muulize. Halafu tusikae kutangaza mambo ya watu na kufedhehesha watu. Utafedheheshwa, ya umatubla sarairi itafika, wala haiko mbali tena. Maana dalili tushaona mambo yalivyokuwa, miji inaharibika, watu wanaharibika. Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote atuelekeze kwenye njia yake ya haki, atujalie wenye kufanya yale yanayomridhia yeye kwanza, ili nasi turidhike. Walhamdulillahi rabbil alamin.